Kazani kufika hapa iko barabara. Ile vumbi watu wanakula, Your Excellency, za serikali ya hapa Kenya. Ama mnasemaje wenzangu? Sini hivyo. Naomba. Mkoomba. Mnamsupport. So mimi naomba wananchi wote wa Katima mtoe. Sasa hapa Waruku tumesema mimi ndio ule mzungu wa Kilimani. Nimewashika mundu humu. 1500 itatosha. Hiyo imetosha. Haya. Na mahindi. Na mahindi ya 1000. Si tunasema kazi ni kazi. Sisi tunataka watu wetu wafanye kazi, watafutie watoto wao. Waweze kusomesha watoto wao. Sasa hiyo. Kwa mtu amuulie na gitio, mudhure mwanake agwetwa kurecho. Nigetha muhe basare athomithie si ya adwaitu. Simuko hapa. Hao wanasemanga tuliamwe. Sisi tunasema kuliala la. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi hamjambo. Hebu punga mkono nijue kama huko. Hey, hata huku nyuma habari. Asante sana. Kwanza nafasi. Apate nafasi. Mimi nilikuwa natafuta hiyo kiti. Nikapima hawa jamaa vile wanatuchezea. Nikaona walikuwa nataka hata mimi niingie kwa project yao. Mimi nikapona hivyo nikasema, if that is the case, I will not step there. Kwa hivyo ikiwa mnataka mtumie mbinu za kuweka watu kwa maproject ili muzidi kujitawala na kututawala, hebu nione sasa la mwisho tuweke ile earthquake, hawa jamaa wababaike, waanze kupata kizunguzungu, si namna hiyo? Hebu weka mkono juu, zungusha, sema earthquake. Asante sana. Sakaja, ongea na watu wewe hano. Mumbula, ginjuku mikono iguru ndari ni mbeo. Sasa, Ruku hamjambo. Nisalimieni hivi, nataka kuona mkinisalimia. Yes, very good, nimeona vizuri hapo. Mimi mmesikia naitwa Njoroge Mushiri. Mimi ndio ule mzungu wa Kilimani. Nimewashika mundu humundu. Na tupatie Kenya Kwanza kura. Tuchape kazi. Wapi kelele ya sakaja? Wapi kelele ya kulecho? Asakaja! Na mavuli ya Ruto, neguyo! Mavuli ya Ruto, wanetu kaiganewa President Ruto mwaga nyomwe. Sasa! Asa boss, nilikuambia hatu hapa ni mahasla. Hii wametoa nyumbani, sijui. Hii ni ma-DVD. Aza mtu ametoa ma-DVD kwa nyumba, ameletea ma-DVD. Ntainunua tu, hakuna shida, nitanunua. Na pia ameleta viatu azifanani. Sasa hii mtu atatembeaje? Ama ni fashion mpya? O iko. Lakini mimi navaa namba 11 bana, namba 11. Hii itanunulia mtoto hapa. Sawa sawa. Situpigia mama, hata siwezi ongeza, mdosi amemaliza. Wewe ni avia tu. Wewe ni ya watu wetu. Na tutawafanyia kazi. I promise you, vile nimeona hapa kila mtu anajaribu kuuza kitu, nitawatengenezea hapa biashara vizuri. Hiyo milioni 50 ya ward ianzie hapa kazi kulecho. Kulecho. Wewe ndio utapanga hiyo mambo ya biashara hapa. Si ni sawa? Wangapi mnanichagua kuwa governor jameni? Na wangapi mnachagua William Ruto awe rais wetu? Hapa kuna kura ya hasla. From bottom, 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 bottom. Kabisa, asanteni sana mam. Wacha nikupange juu ya ma-DVD. Sindo hiyo, si mnachoma mama.